Sophie Hiuhu alijitwika majukumu ya kuhakikisha kuwa kila mwanamke anajihisi mrembo na mwenye thamani. Baada ya kupitia pandashuka nyingi, alijifunza kutengeza nywele bandia au wigi, na sasa anawafunza taaluma hiyo wanawake ambao hawana ajira na wasichana walioteleza kwa maisha, na maisha hayo kuwaendea kombo ili na wao pia waweze kujikimu kimaisha, kando na kuweka tabasamu kwenye nyuso za wanaovalia wigi wanazotengeneza. Hebu tuangazie makala ya mwanamke bomba. Nina miaka 21. Kusonga hii wigi imenikimu sana kimaisha. Inanisaidia kupata hela, kumlinda mtoto wangu, nina mtoto mmoja wa miaka 2. Kwa majina naitwa Sophie Hiuhu na I'm a professional marketer, na mimi mtengeneza wigs ambazo zinajulikana kama loose wigs. Mimi ni mama ya watoto wawili, kijana ndo mkubwa ambaye yako na miaka 12. Miaka 10 baadaye nileza kujifungua mtoto, nikakuwa na problem ya PPD. I was depressed and stressed and bored, kwa sababu unaona nimejifungua mtoto 10 years later. Kwa hivyo ni changamoto nilikuwa napitia, na shindo nitadilaje na mtoto, bado nijikimu kimaisha kifedha. Ndio nikiwa nyumbani wakati ninalea huyu mtoto, nikaingia YouTube channel, nikapata idea ya vile naweza fanya nini, naweza songa, kwa vile singeweza kurudi kazini niache mtoto mchanga. Sasa nikaona nijifanyie nini, nianze kushuka. Sasa hapo ndio niliacha kazi ya marketing, nikaendelea na kazi ya kusonga nywele. Mwanamke akijifungua, number one, nywele, madakika za kwenda kutengenezwa nywele ni hamna kabisa. So number one nilikuwa nikuwe customer mimi mwenyewe kwangu. So vile nilitengeneza, nikaanza kupiga picha naweka kwa mitandao, marafiki wakaanza kusema, "Eh, ni nzuri, ni nywele, ni nini?" watu wakiniuliza. So nikaona kumbe kuna market. Mwaka huu vile corona ilianza, wasichana wengi wamepata mimba na wanatoka shuleni. Kuna pia single mothers. So nilikaa nikafikiria, ikiwa mimi ndi mama mara ya pili na bado nilikuwa napitia changamoto, what about hawa wasichana ambao they are very young and they are single mother, na pengine kuna mtu anawaelewa. Hawa wasichana watasaidiwa ili wale hawa watoto na waweze kuwa na pesa. Sasa hapo ndio hiyo thought ilinikujia. Hatua ya kwanza ile nilifanya, kuna ule msichana alikuwa anakuja kusonga mtoto wangu mdogo nyumbani. So yeye akaniambia saizi hana nini, and she's a single mother. Hana vile namna ya nini pesa. Nikamuuliza, unaweza taka another option vile unaweza kuwa ukifanya kazi nyumbani. Nikamwambia niruhusu nichukue picha yake kuonesha vile ninamsaidia. Ndio tukaweka picha kwa mtandao, nikaambia kina mama, ikiwa uko na msichana ambaye ni single mother, nikaweka age bracket because ni easier to manage between 17 to 21. Tafadhali mwelekeze kwangu, ninaofa mafunzo ya bure. Na tukimaliza kufundisha na ashike, tutauza hizo wig, achukue pesa, ajisaidie. Oh, response ilikuwa overwhelming, positively good. Nimepata kufunza almost 27. 90% ilikuwa success, kwa sababu wameanza kujikimu. Wanazishuka, wanauza, wengine nawasaidia kuuza, wengine wanauza kivyao. Because out of boredom, ndio wanafanya nini? Out of boredom ndio mtu anatoka kwenda kutafuta pesa kando. So at least akiwa busy, watafanya nini? Ata avoid hata hizo early pregnancy ama unnecessary pregnancy. So hivyo ndio ningewaambia, wakue busy. It doesn't matter kama umekuwa first time mother, you still have a chance ujikimu kimaisha na kifedha, na uendelee until ukue stable. Sasa ndio utaweza kufanya nini? Kupata watoto wengine huko mbele. Kama hiyo ndio inaitwa mentor, then nimekuwa mentor. Inanifanya nisikie fulfillment ati kuna wamama mahali hawatapitia finances problem ama hiyo stress kidogo. So inanifanya nasikia at least nimeachieve, and maybe I'm a mentor, I can say that.